Na Kenya imepata kibali cha kuwa mwenyeji wa mashindano ya ulengaji shabaha barani Afrika. Na mwakaguzi kutoka afisi kuu za Afrika za mchezo huu wamekuwa wakikagua miundo misingi ya uwanja wa Kirigiti kutathmini uwezekano huo. Na baada ya kupiga peksheni hapa na pale, wakaamua kwamba Kenya ipo tayari kuandaa mashindano haya. Daktari Vivian Watley amesema wenyeji huu utasaidia ukanda huu wa Afrika kuboresha viwango vya mchezo huu, huku mwenyekiti wa ulengaji shabaha nchini Martin Chengwa akisema kwamba kibali hiki ni dirisho la ukuaji wa mchezo huu papa hapa nchini na Afrika Mashariki. They need in relation to import, export and end user, so that that is facilitated well in time, so that when the participants come to Kenya they'll have all of the equipment available for their practices before the event kicks off. For the first time, we are going to have an opportunity to host this event in Kenya. So it's a big deal for our country, and we are looking forward to a great event. Looking what I saw today, yeah, and I can just say that I can see the sport of IRPA will grow from one strength to another. Naam, katika michuano ya dimba la AFCON, manake Harambee Stars za kesho, lakini leo Uganda Cranes kutoka Suluhu bin Suluhu na Burkina Faso, wote hao wamepiga upatu kufuzu katika michuano ama finali hizi ambazo zitaandaliwa mwaka ujao nchini Cameroon. Kesho sisi ya kesho, naam, Harambee Stars timu ya nyumbani inachuana na Mo Salah wa Liverpool, Misri. Sijui wewe ubashiri wako, unaona kama vijana wa nyumbani watafanya vizuri ama unaonaje? Unajua Waswahili wanasema mchezo wa kwao hutuzwa. Kwa hivyo mimi liwe liwalo, shati wajikakamue kwa udi na uvumba, wachukue 2-1 hivi. Punda afu lakini mzigo ufike. Kabisa. Mie ni Hassan Juma. Mie ni Cecilia wa kesho. Mathuva mtazamaji, tumefika tamati ya KTN leo awamu ya kwanza, lakini kwenye taarifa zetu za KTN News narudi na mengi zaidi. Mimi ni Cecilia wa kesho Mathuva, tupatane upande ule mwingine wa studio.